United wao walivuna alama tatu muhimu baada ya kuipiga Muranga Seal magoli matatu, magoli mawili kwa Nunge samahani, na magoli yao yalitiwa na Angal Rogers katika dakika ya Sitini kabla ya Brian Ogutu kufunga bao la pili kupitia mchezaji Brian Ogutu dakika ya 81. Sasa tusikiza kauli za wakufunzi wote wawili katika mtanangi huu ambao ulichezwa jana. Mchezo tu poa first half ikakuwa draw 0-0. Second half tumerudi tumejaribu kucheza, mistake tu kidogo kidogo imefanyika, then tumeconcede hizo mabao zetu tumeconcede second half, but tumelearn lesson. Kuna makosa bali tumeona imefanyika, tukirudi kwa our training itabidi tu kurekebisha. Shukuru by the way kwa game ijakuwa hizi, tulikuwa tumetoka kwa lose, so ndio tumengangana kutoka kwa lose kuja kwa win. It's not an easy, but at least vijana wamechangamka na wakafind two goals na tuka keep clean sheet, so it's a very positive thing going forward. Ni vijana wadogo hawa, na vijana wadogo, the good thing about them, they are eager to improve. Safi kabisa. Ni makocha wawili wa timu za Gusii pamoja na Nairobi United. Kumbuka kwamba mechi